ya sauti ya jabali tumaini, wakishindwi kula kwa kukosa kazi. Sinaliwa kwa kuja nguvu zake, na masikini si tena mtaji wake. Sikiliza ujumbe uewani jamhuri wa Bashara. Sinaliwa kwa kuja nguvu zake, na masikini si tena mtaji wake. Oh! Anajitahidi kulima mkulima, lakini afikishi lengo lake. Anajikuta anakopesha mazao yake, hajui lini atalipwa. Anajitahidi kulima mkulima, lakini afikishi lengo lake. Anajikuta anakopesha mazao, hajui lini atalipwa. Vyama vya ushirika vinamzungusha, anahangaika. Wafanya biashara wanamzungusha, kweli ateseka. Hata madalali wamuangaisha, kweli ateseka. Vyama vya ushirika vinamzungusha, anahangaika. Mkulima kama ingekuwa kweli nguvu zake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Kama ingekuwa kweli mtaji wake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Kama ingekuwa kweli nguvu zake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Woi! Vyama vya ushirika vinamzungusha, anahangaika. Hata madalali wanamzungusha, anahangaika. Wafanya biashara wanamzungusha, kweli ateseka. Vyama vya ushirika tunalia navyo, vyamuhangaisha. Wafanya biashara tunalia nao, kweli wamtesa. Hata madalali tunalia nao, wamuhangaisha. Mkulima kama ingekuwa kweli nguvu zake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Kama ingekuwa kweli nguvu zake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Sikia sauti ya jabali timu. Sinaliwa kwa kuja nguvu zake, na masikini si tena mtaji wake. Alidi Drago. Sinaliwa kwa kuja nguvu zake, na masikini si tena mtaji wake. Anajitahidi kufanya kazi kwa bidii, na kiwanda kinazalisha sana. Anajikuta na kidai kiwanda, na mneja kafungiwa ndani. Anajitahidi kufanya kazi kwa bidii, na kiwanda kinazalisha sana. Anajikuta na kidai kiwanda, na mneja kafungiwa ndani. Hivyo vyama vyao vya wafanya kazi vavivilikuwa, mpaka mneja wa kiwanda iko ndani kufungiwa. Hivyo vyama vyetu vya wafanya kazi wavivilikuwa, mpaka meneja kuja kufungiwa ndani. Mkulima kama ingekuwa kweli nguvu zake, na huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Kama ingekuwa kweli nguvu zake, huo ndio yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha watoto zake na kulipia matibabu kwa kwake. Asikia iko chama chao cha wafanya kazi wapikilikuwa lakini
mpakani ya kufukiana kuja kuchokea. Hicho chama chetu cha wafanyakazi wafikiri kuwa mpakani ya kufukiana ikajatokea masikini. Kama ingekuwa kweli nguvu zake na uanzia yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha toto zake na kulipia matibabu huko kwake. Kama ingekuwa kweli nguvu zake na uanzia yeye mtaji wake, asingeshindwa kusomesha toto zake na kulipia matibabu huko kwake. Jeifoki niki sikia Zameki, sikia, sinaliwa kwa kuja nguvu zake na masikini sitena mtaji wake. Sinaliwa kwa kuja nguvu zake na masikini sitena masi. Najitahidi kuimba Thompson lakini sifikishi lengo la Joa Jevi, sema nakubali. Waibo sikia kekwa soja wa maketi Lotaidi au chani mati sikia. Wata kwa blaki waite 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 sikia sauti ya jabari tumaini. Afande Muzavi sema nao. Dolido Mgecha Uruguayi sikia. Lakistoni Layani Ofre Yuda esema nao. Awaiti Japani wale kabisa kwao, hatutaona tena iligalo awaisema Jevi waite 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 Jabiri Saki asema nao. Asani Nyagala, Lakistoni, sikia. Mchala muasiachi Amisi Chizi Baba Juma, wewe na kuzabi Ashabani wa Matemelela, Mchoni Baba hili, sikia ini jabali kabali. Uwaga hatuna nizamu ya uwaga. Ashati Osama Bin Laden Blackstone na police kwenye Malavia Billy Drag Waribo Amsia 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 Amsia. Kama kawaida watu na
mahali hapa napostahili bwana. Kesa jabari. Abu Mrusi. Sikia jabari. Ayo tio mambo ya wao. Kama vile wanyaku wao wameshindwa upelelezi wao. Wanaingia nyuki. Ijabari. Na jabari